Uru iwe soko huru, si ile ya kufungiwa. Hiyo ndio iliua hii kampuni ya samani. Watu wanawekwa hapo, kazi yao ni uporaji, ikakufa. Hiyo ndio iliua kahawa, na hiyo ndio karibu iwe majani chai. Watu wa KTD wakisema hapa ni private company, ni kampuni ambayo the owners ni wakulima, ni serikali iwezi ingia huko. Na kwa sababu wanajua mkulima hana mahali ingine kwa kuenda, wanaendelea tu vile wanataka. Tunaelewana? Kwa hivyo competition kwa sekta hii ya pyrethrum ambao tunafufua saa hii iendelee. Hata hawa wa private tunawasaunga mkono. Na mimi na kubaliana na governor wenu vile amesema, the future is pyrethrum. The future is pyrethrum. Kwa sababu dunia imebadilika, watu hawataki hizo chemicals ambazo zinaadhuru afya. Watu wanataka organic material ya kutumia kuwa those pests na vitu ingine. Ile chemicals zinaharibu environment na zinaadhuru afya, watu wanatoka huko. Hata ni sisi tumebaki huko tu. Ile dunia ingine imeenda. Kwa hivyo soko ya pyrethrum itaenda ikienda juu zaidi. Najua hata juzi mwezi iliyopita tulikuwa tunazungumza na investor mwingine anataka kuja kulima hapa 10,000 acres kwa shamba yake. Sio ati anakuja kuchukua yeye. Msiseme anatoka wapi, huyu anakuja msungu kuchukua saa. Hakuna. Yeye yako na shamba yake. Anataka kulima 10,000 acres peke yake. Mtu mmoja atalima 10,000 acres na ninyi kampuni mkae hapo mkisema crop. Ni cash crop. Itakuweka pesa kwa mfuko. Na kama vile gavana alisema, kama a quota acre can give you 8,000 kwa mwezi, a quota acre, ni sawa gani ingine inaweza kuletea hiyo? Kunaye?